ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli sasa amewataka wanaopinga mswada wa BBI kuandaa kampeni maalum za kupinga kura ya maamuzi. Na akizungumza katika mji wa Kisumu hii leo, Atwoli aliwasuta baadhi ya viongozi akiwalaumu kwa kupotosha Wakenya. Katibu huyo aidha aliwarai wafanyikazi wote kutia saini kwenye mchakato unaoendelea wa kutafuta saini, akidai kuwa mswada huo utachangia pakubwa kuimarisha hadhi ya wafanyikazi nchini. Shughuli ya ukusanyaji wa saini ulizinduliwa rasmi Jumatano wiki hii na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga, huku kamati hiyo ikitoa hakiki kwa kukusanya saini milioni 4 kati ya milioni 1 zinazohitajika kabla ya mswada wenyewe kupita kwenye bunge za kaunti. This country was a devolved system without money or governance, without fair distribution of our wealth. There was no equity, and this is what this constitution has addressed. Those who don't want the current constitution that I and the rest have printed our signatures on can spear ahead and not campaign, and we face each other so that Kenyans can make a decision. We are a democratic society.